Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa siku ya leo kwa ajili ya kusherekea miaka 40 ya uwekezaji katika sayansi na teknolojia kupitia taasisi unayoisimamia ya COSTECH, na vile vile kuzindua mfumo wa taifa wa taarifa za STU. Mheshimiwa Waziri, ninajua una majukumu mengi sana, lakini leo umetuheshimisha na kukubali kuwepo katika hafla hii muhimu. Ni jana tu ulikuwa katika kazi nyingine kubwa nyeti inayohusika na masuala ya STU pale MUHAS, na ulikuwa mgeni rasmi katika scientific conference ya MUHAS kwa mwaka huu 2026. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunatambua una kazi nyingi sana, lakini wizara unayoiongoza inasimamia masuala makubwa matatu. Elimu, tunajua mambo mengi sana yanaendelea kwenye elimu. Sayansi, teknolojia na ubunifu pia inasimamiwa na Waziri Profesa Adolf Mkenda, na sasa Profesa Adolf Mkenda ameisimamia STU kwa namna ya pekee. Ndiyo maana mnaona jana alikuwa kwenye tukio la STU na leo yuko kwenye tukio hili, na ninajua mengine mengi ya STU yatafuata. Ni kwa sababu ya nia ya dhati ambayo umeiweka sasa kusimamia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika wizara yako. Pamoja na kwamba kuna masuala mengine makubwa ya elimu yanaendelea, lakini pia una maono mapana kusimamia maeneo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini. Kwa hiyo uwepo wako hapa leo unaonyesha kwa dhati dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuweka sayansi na ubunifu kama nguzo kuu ya maendeleo ya taifa letu. Tukio la leo lina umuhimu wa kipekee sana katika wizara yetu na taifa kwa ujumla. Tunapotimiza miaka 40 ya uwekezaji wa serikali katika sayansi, teknolojia na ubunifu kupitia COSTECH, tunatazama pia historia na juhudi za Tanzania katika kuzalisha sayansi na teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika kutatua changamoto za jamii na kuongeza tija katika shughuli mbalimbali za jamii na hata kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Hivyo, ndani ya miaka hii 40, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na hata imeongeza taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia masuala ya STU. Nikitoa tu mfano, wakati COSTECH inaanzishwa, palikuwa na taasisi chache sana ambazo zinasimamia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu na utafiti. Lakini kwa sasa vyuo vikuu vyenyewe tu vimeongezeka kwa idadi ya kutosha, lakini taasisi ambazo zinafanya masuala ya utafiti nazo zimeongezeka. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa katika nchi yetu. Kwa ni miaka 40 ambayo tayari nchi yetu imeweka alama juu ya uwekezaji mkubwa juu ya masuala ya sayansi na teknolojia, lakini faida zinazopatikana kutokana na sayansi inayozalishwa na watafiti nayo pia imekuwa ni alama ndani ya miaka hii 40. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, wizara unayoisimamia itaendelea kutekeleza sera za serikali katika kuimarisha mifumo ya elimu, sayansi, utafiti na teknolojia ndani ya nchi yetu. Kipaumbele chetu ni kuhakikisha kuwa maarifa na teknolojia tunazozizalisha kupitia taasisi mbalimbali za utafiti, vyuo vikuu, maabara mbalimbali, vituo vya ubunifu na hata zile zinazozalishwa katika sekta binafsi zinakuwa na mchango mkubwa unaoonekana katika sekta mbalimbali. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi wa mfumo huu wa NeST, tutakuwa na kampeni mahususi kuhamasisha watafiti wote kuweza kutumia mfumo huu.
tumekuwa na changamoto za kupata taarifa na takwimu za kitafiti ndani ya nchi kwa sababu ya kuwa na mifumo mingi, lakini sasa mfumo huu unakwenda kutupa urahisi wa kupata takwimu za kitafiti, sayansi na teknolojia ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, na vile vile kutuonyesha impact gani tafiti hizo, teknolojia hizo zimezalisha ndani ya nchi. Kwa hiyo baada ya mfumo kuzinduliwa, ni rai yangu kwa taasisi zote kujisajili na kuweka taarifa zao katika mfumo huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuwa maadhimisho haya ya miaka ya 40 ya COSTECH yatachochea sasa mjadala mpana wa kitaifa kuhusu nafasi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kutekeleza Dira 2050. Kwa sababu waziri, wewe ndio una maono ya wizara hii, yale ambayo umekabidhiwa na Mheshimiwa Rais, naamini utatuongoza vizuri kuelekea kwenye Dira 2050 kupitia uwekezaji ambayo serikali itakuwa umeweka kwa ajili ya masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu nchini. Kwa hiyo sisi sote tunakutizama wewe kama kinara wetu ambaye umekasimiwa majukumu hayo na Mheshimiwa Rais kutupeleka pale ambako Dira 2050 inataka tufike kama Watanzania, na sayansi na teknolojia ikiwa kama ni pila muhimu sana katika maendeleo hayo. Napenda kwa namna ya pekee nipongeze sana COSTECH na timu yote ya maandalizi ya hafla hii. Unajua, kuandaa birthday ya miaka 40, unajua hii ni birthday ya miaka 40 inahitaji kuwa ni tukio la heshima. Kwa hiyo ninapenda kuwapongeza sana COSTECH na timu ya maandalizi, lakini pia hata wale wataalamu ambao wataenda kuweka alama mahususi katika nchi yetu kwa kuanzisha mfumo huo wa NIST. Na hii italeta maana halisi ya COSTECH, na hii italeta maana halisi ya slogan ambayo iko ndani ya 40 from legacy to future. Ukiwa na taarifa sahihi utajenga future ambayo inakuwa informed, na utajenga future ambayo itajibu masuala mengi ambayo Watanzania wanataka iwajibu. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio mwongeaji mkuu sana. Kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu, kuongea maneno machache na hatimaye nikukaribishe uweze kuongea na hadhira hii, na kisha ufanye uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya miaka 40 ya uwekezaji wa serikali katika sayansi, teknolojia na ubunifu kupitia COSTECH, pamoja na kuzindua mfumo wa kitaifa wa taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu.